I love you, Lord. Oh, your mercy never fails me. And all my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. Fanya kazi hii, ingawa kuna mambo mengi ambayo yanaleta changamoto, lakini katika Bwana ameahidi, na hii ndio ahadi ambayo nataka kuzungumzia siku hii ya leo. He has promised the rest, he has promised the freedom. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiyo ndio theme yangu, the rest in Jesus Christ, the freedom that is promised in Jesus Christ. Katika nchi ya South Africa ni jambo lilikuwa ngumu sana, lakini kupitia Nelson Mandela aliweza kuinua nchi hiyo na kuizungumzia, na wakubwa kwa wadogo na waliokuwa katika nchi hiyo wakaanza kuimba, the freedom is coming, very soon the freedom is coming. Na kuna msichana mmoja ambaye ameigizwa katika sinema nyingi ambaye anaitwa Sarafina, na kuna nyimbo nyingi ambazo unaweza kusikiliza hata siku ya leo ukuwazikiza wa wazuri manavyo imba nyimbo zao. Ni nyimbo za kuleta kuamsha na kuwapa nguvu, shime na nguvu, na kuambia the freedom is here, is coming, na iliweza kuwasaidia. Na labda yeye aliingia katika historia kama mtu mmoja aliyeinua nchi hiyo kutoka from scratches, akaipa nafasi ya kuweza kupata uhuru wao, na baadaye akaweza kuiashiria na kuwapa wengine. Na kwa hivyo tunapozungumza juu ya freedom, inamaanisha kwamba ni kuna kugandamizwa, kuna shida nyingi, na kuna hitaji watu waweze kuinuliwa. Na kwa hivyo Yesu Kristo pia hakuwa na lingine, lakini yeye alikuja katika nchi hiyo. Kwa hivyo masomo ambayo tumesoma katika Isaia 61:1 hadi 11 na vile vile Mathayo 25-30 yanazungumzia juu ya jambo hilo. Na ndiposa nataka kurejelea katika masomo hayo niweze kuzungumzia juu ya kupumzika, juu ya ukombozi, juu ya uhuru ni nini. Katika nchi yetu ya Kenya, hata sisi tuna historia yetu, na tunakumbuka mwaka wa 52 na kuendelea mpaka 1963, vile ambavyo nchi hii ilikuwa katika kupigana na kuzungumza na kushikamana ili tuweze kupata uhuru. Na ndiposa watu waliinuka, wazazi wa taifa hili waliinuka na kusema kwamba imefika mwisho, na sasa ni lazima tuweze kupata uhuru. Na ndiposa tunakuwa na sherehe
kila mwaka kukumbuka uhuru wa taifa hili ni kwa sababu kulikuwa na kugandamizwa, kulikuwa na mambo mengi ambayo yalikuwa ni machungu. Wengine wetu ambao wamesalia wanaweza zungumzia jambo hilo kwa wazi kwa sababu walikuwa ni washirika. Wengine wetu ambao tunasoma vitabu tunaweza ona vile ambavyo mambo yalivyokuwa. Na kwa hivyo hata sisi ambao ni Wakristo ambao tuko katika imani, ni vizuri tuweze kujua kwamba dunia hii iliingia katika kuteseka na shida nyingi, lakini ilihitaji Yesu Kristo aje na ilihitaji mkono wa Mungu ili kuweza kutukomboa. Na ndiposa Biblia ambayo niko nayo hapa na ambayo wewe unasoma inazungumzia juu ya mpango wa Mungu na mapenzi ya Mungu juu ya kazi aliyoifanya. Aliumba dunia na akaifanya iwe ni pahali pazuri, pahali ambapo tunafurahia. Lakini ni kwa nini majuto na machozi na huzuni zinazidi kutawala dunia hii? Na ndiposa hata sasa there is need for freedom, there is need for rest. Amen. Ambia ndugu yako, jirani yako, there is need for rest. Kwa hivyo ni lazima si kila mmoja wetu atafute. Na hakuna jambo lingine, ni kwenda katika Biblia. Wewe ambao umeitwa kama kiongozi, mimi ambaye nimeitwa kama mchungaji, ni kurudi katika Biblia na kumuuliza Mungu, mpango wako wa uhuru wetu, mpango wako wa wokovu wetu, mpango wako wa kutupa pumziko ni upi? Na ndiposa vitabu hivi viwili ambao leo vitatupa mada yetu ambayo itakuwa ni 2021 theme, ni vitabu vinatuelezea vile Yesu Kristo alivyofanya. Kwa hivyo unaona kwamba nabii Isaia katika wakati wake na maisha yake na kama alivyoitwa na Mungu alizungumzia wana wa Israeli na kuambia mambo ambayo mnayaona na shida ambazo mnazipitia, they are coming to an end. Kwa hivyo Mungu anainua, in a time very and very soon anainua ili tuweze kupata uhuru wetu na tuweze kurejelea katika rehema za Mungu. And that was very sweet. Kwa sababu wakati mwingi watu wanasikia habari tu za kuteswa, habari za kuhuzunisha, habari mbaya. Lakini Isaia alifika kiwango akasema, sasa nataka kuwaletea habari njema. Nataka kuambia Mungu katika ukuu wake amebuni njia ya ukombozi wetu. Amen. Na watu wanapenda sana prosperity gospel. Ambao pastor anasema, brother, I've seen you are going to be blessed. Na wale wanaona jambo hilo ni nzuri because it is something that pushes you, na unaona kweli hivyo. Kwa hivyo hata na Isaia na wengi wakaanza kumuuliza, is it true what you are telling us? Lakini yeye analeta huu ujumbe. Na ndiposa maneno haya, the spirit of the sovereign Lord is upon me because he has appointed me to bring good news to the poor. Na kwa hivyo ni jambo nzuri sana wakati Deputy President anazunguka nchi akisema he is the liberator of the hustle. Watu wanasikia namna gani? Watu wa duvi na wale wengine vijana, so wanasikia vizuri kwa sababu anasema sisi nimekuja ili niweze ku bring liberation to the hustlers. Na wale wanafuatilia mambo ya siasa, mtu kama Ngunyi anapozungumza the hustler nation, mambo kama biko, hii ni ujumbe ambao unazidua hisia ndani ya watu na wana watu kwamba then this is the person, ama njia hii ndio ambayo utapitia. Na Yesu hakuja kwa njia nyingine, alikuja katika kuelezea Mungu katika mpango wake ana nafasi ya kukomboa. Hata wewe ukiwa Mkristo ni lazima wakati wote unapoendelea katika dunia hii kuleta ujumbe ambao ni ujumbe wa tumaini, kuambia watu kwamba Mungu hajafungukiwa katika kutenda mambo mazuri, na anayatenda katika kizazi chetu na ameyatenda katika kizazi vingine. Na kwa hivyo unabii wa Isaia ukageuza ukaanza kusema kwamba sasa mambo hajapotelea na sisi hatutaisha. Hata kama tuko katika nchi ya utumwa, hata kama tutapelekwa utumwani, hata kama kutakuwa na magonjwa, hata kama kutakuwa na COVID, hatutaisha. Si ni kweli? Na hiyo ni lazima ujumbe huo huo waziwazi katika maisha yako, kwa sababu bila kuwa na hivyo wakati mwingi utajikuta ukiongea mambo ya kumaliza. Lakini vizuri kusema wana kuna COVID na ugo tu Ramadhani ya washo, not only telling other people but also telling yourself. Ni lazima ujiambie hivyo. Na hata katika tamaduni na mila za watu
kuna misemo ya kuambia watu ni lazima wajitie nguvu. Ikuwa nasema utale nimekate. Hiyo ni maneno ya kukuambia usife moyo. Kama leo hauna, kesho utafanya nini? Utapata. Na hilo ni jambo ambalo linasaidia watu wengi. Na ndiposa wakati ambapo kijana anaona kama anadhulumiwa, watu wanakuja unaona kama wao anaambiwa fanya usijali. Kama wewe ni kijana, jua kesho yako inakuja. Kesho yako inakuja. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi. Usiwe na wasiwasi kwa sababu kesho yako Mungu yuko mikononi na atakuinua. Na ndiposa mila inazungumzia ili kuwapa vijana shime. Kwa hivyo ujumbe huu wa kuleta pumziko, Yesu alikuja nao. Na ndiposa yeye aliposimama katika hekalu wakati ambapo anaanzisha huduma. Kama utaenda nyumbani, soma katika Luka na utaona Luka 4 18 hapo 19 anazungumzia jambo hilo. Yeye alipoingia hekalu, kwa sababu aliingia sinagogi na watu walikuwa wamesikia habari zake, na sasa yeye hapo anaanza huduma yake, akachukua huu nabii ambao uliandikwa miaka mingi kabla ya kuzaliwa, kwa sababu Isaia alikuwa anazungumzia juu yake, lakini watu hawakuelewa. Sasa wakati ambao amekuwa amekomaa, miaka 30 imefika na anaanza ministry, Luka ndio inaleta maneno vizuri, chapter 4 verse 18 to 19. Akainuka akasema maneno ambayo yameandikwa katika Isaia 61 ya sasa yanazungumza juu yangu. Na hapo ndipo akayasema kwamba mimi nimeitwa katika the spirit of the Lord is upon me, for he has appointed me to preach the good news to the poor, he has sent me to proclaim the captives will be set, will be released, the blind will see, that the downtrodden will be freed from their oppressors, and that the time of the Lord's favor has come. Na kasema that has now today this scripture is fulfilled in your hearing. Sasa wewe si unitazame uone mimi ndio Yesu nazungumza hivyo. Na unajua kwetu ni surai. Lakini sasa ninazungumza na nasema maneno yaliyozungumzwa na Isaia yamefikia nini? Leo. Na wewe unajua Yesu ni kijana wa nani? Wa Yosefu. Na kwao ni wapi? Nazareth. Haru, si tuko pamoja wanafunzi wa Biblia? Ni Yesu anazungumza, lakini unajua ni kijana wa nani? Wa Yosefu na nani? Na Maria. Na kwao ni wapi? Nazareth. Na hii maneno alizungumzwa naye Isaia, na anasema hivyo mnasikia yanaongea juu ya nani? Kama ni wewe, si ungesikia huyu mtu anawaelekeza vibaya? Lakini hivyo ndivyo Mungu anavyofanya kila wakati, anazungumza na vizazi vyote, hata sisi anazungumza na sisi, lakini wakati mwingine hatutaki kusikia. Na ndiposa leo pia nataka wewe usikie kwamba the rest, the freedom that God promised is also here today with the issues that we are going through. Maudu marama the tura agerera, kihuruko kia gai, ono muthi kereke, keho. Noni wewe ugo vio kio ya, uge nige, no gede atikana na kio. Na uge aga tere, nogo dira tura kate? Na omaga dira, kwa niwa ware kakuwe ya kihuruko, kwa nikihe ane, ono muthi kitire kero yu. Gayarauga no akiheanete no urathi wa Isaia ni muriku ni ukinyete. Kwoguo ni wega, ni vizuri Mungu aweze kukusaidia. That the good news is here with us. It is not withdrawn. It is here with us. And the good news is to give you the freedom. Na Yesu ndipo anasema, whoever prays in my name, who shall do what? Shall receive it. Manda yetu ya mwaka jana. Mambo naisha sasa. Yesu alisema katika Mark 9:23. Yote yanawezekana kwa nini? Ni kweli yanawezekana. Ni wewe uchukue useme kwamba this is my portion. And you learn with it. And you learn with it. And it's going to transform your life. It's going to change you. Yote yanawezekana kwa imani. Kwa sababu huyu mzee alikuwa amejaribu mambo yote, akaletea wanafunzi wakashindwa. Lakini akamwambia, kama wewe unaweza, hii ni shida nimekuwa naye, huyu mtoto amekuwa naishi, kama unaweza basi ongezea mimi imani niweze kupokea. Na ndipo sasa Yesu Kristo akampa
for muziki. That is the good news. And that's why Jesus Christ came. And in his life, for 3 years, he demonstrated that. And even today, 2,000 years after that, he's still demonstrating it. But it is you to wake up and receive it and seize your moment. The other year, we talked about Jesus came that we may have life and have it in abundance. Na ni wewe utaipokea. Ni wewe utaipokea useme, that is my portion. And I'm going to learn with it. And that is the word of God. And that is the good news. And you learn with it. And then you are able to tell God, thank you. This is another year. God, you have given it unto me. And tomorrow I'm expecting it to move on with it. Isn't it? Then the other year, we met a man who did not have any respect and any portion in the society. And he said, I have heard of this man. I want to go and see him. Na akapanda juu ya mkuyu. Si mnakumbuka? Luke chapter 19. Akapanda juu ya mkuyu. Na Yesu akamwambia, shuka. And today I'm going to be your guest. And that was a big surprise to Zacchaeus. Because he did not expect such a surprise. Mwambia, hata wewe, you have a position in this kingdom. Hata wewe ni mwana wa nani? Wa Ibrahimu. Unahitaji rehema gani? Hizi. Kwa hivyo ni lazima tuweze kuchukua neno la Mungu, the good news. And it is you to go down and plow and tell God, let me hear you. And you must do it diligently. Uingie katika neno la Mungu. Mwambia Mungu, I want to hear you. And Zacchaeus did not spare any effort. If you are there and seeing this old man, a man with a big tummy, short, climbing up in the summer where my poor man was in. But he knew there is something in Jesus and I have to seek for it. And he got it. And he got the rest. Unaona familia zinaporomoka kwa sababu ya mambo. Wacha kushikilia hiyo mambo. Hiyo mambo haina lolote. Lest. Kile wali wa mwote na wanji wa mwiganira wero mwadhanithe. Thank you. Usio ugetele. And it works for you. You live longer. You have peace in your life. And you will not be disturbed. So that is the good news. And that is what Jesus Christ is telling us. And it is, he is not sparing any words to us those. And that's why today the world is difficult. Because we don't do jabra filatakule. Today the world is very difficult. And you tungetaka mambo ya mazuri lakini tunaendelea kufanishi. Hata hii ugonjwa tunajaribu kuulizana itoka wapi. Tunajaribu kuulizana shida ziko wapi. Kwa nini mambo yako namna hii? One of the questions the Africans are asking is Africa cursed? It's not cursed. But there is a game that is being played in the world. So that to make us look as desperate and people cannot be able to define our destiny. It's we are not cursed. Hello? What else? It's not cursed. And that is my message. It is only the systems zimewekwa ili kugandamiza watu. Africa, Kenya is not a poor country. But the issues that are there, they need to be settled out. And we need people with radical issues. So that they can bring freedom. We are crying for freedom, isn't it? Yes, punda amefanya nini? Amechoka. Lakini si ati hakuna rasilimali ziko. Lakini tunahitaji watu watainuka ili waanze kuleta freedom to our people. And that is what God is calling each and every one of us. When you are given a district, it's you to go and see what are the systems, what are the issues that are there and can bring freedom. What are the way people are thinking and you can change them. So that now we get the freedom, we get the financial breakthrough, we get liberation in all our sectors. And then we also allow our people to relax and even do things for themselves. We give information so that people can be able to work and use time for their benefit. Amen. Amen. Because time is money. But it is allowing people to get the freedom of even using their own time. So that you don't just complain, but when I ask you, can you account for your 12 hours, you cannot be able to account for it because you'd be ashamed. That is how you get the freedom, so that you become your own master. For me to prepare this message, I need to sit down and work on it.
and even put it in a way that is presentable. If you want this message, it is recorded and I'll be able to give it to you. So that is why I'm saying you need to work on your time. Even creating your own wealth, you need to look for a whole week, and that is what we are calling freedom. So that God will be able to penetrate through us. So that even our own people, we need to get those agendas. And this is the oppression of the system and the dynamics. And this was a big issue for John the Baptist. Chapter number 11, from verses 1. Tumesoma pale kuanzia 25. But when you go home, read the whole chapter. And you see John the Baptist. John the Baptist is a prophet. Na Yesu anazungumza juu yake kwa njia kubwa sana. Lakini alikuwa amegandamizwa na system. Kwa sababu yeye aliambia Herode kwamba amefanya vibaya kwa sababu ameoa mke wake alikuwa ni mke wa ndugu yake, si kweli? Kwa hivyo lilikuwa ni mbaya kulingana na sheria zao. Saizi ukienda barabarani na kukutana na traffic kumwambia unajua kuchukua hongo ni mbaya, atakufanya namna gani? Atakutafutia makosa mengine. Because of the system is bad. Sometimes you just have to keep quiet. Because you know it might translate even to your death. We are now having a problem in Uganda. Why? It is because the system imetengenezwa ikuwa corrupt. We need to address some of those things, even in our own structures, even in PCA. Sometimes the structures are designed in a way to bind us and make us slaves. Mchungaji ukiongea hiyo, systems zina saa zingine zinaharibu na Yesu anafinywa. Sasa Yohana Mbatizaji kwa sababu ya kuongea hivyo si yako korokoroni. Sasa anagojea ajui itakuwa namna gani. And that's why Jesus, when he's coming to say he has come to give rest, John the Baptist has said, ametumana bi mumu uliyekana niwe dara gihoro wake wake kana hihi ni uki. Jesus was able to respond it. I'm the freedom. I've come and I'm the freedom. And therefore, go and tell the John Baptist. When you continue, that is verse 4. He told them to go back and to John and tell him about what they have heard and seen. Mwambie the bride can see. It will need a cattle. The bride can see. The lame can do what? Can walk. If you are reading together with me, verse 5, the lepers are cured, the deaf are able to hear, the dead are raised to life, the good news is being preached to the poor. Those were the things that Jesus was doing. And therefore, he continued confronting even with the Pharisees and the system of the day. Mama nakuja, amekuwa father mgonjwa, na ni siku ya sabato. Yesu anawatazama, anaona, wanasema, wacha tuone kama atawaponyesha. Yesu anasema, enda, dhambi zako zimesamehewa, na vile vile pia umepona. Na the system could not agree. And finally, even that system at that time, it killed Jesus. But they never knew that they were dealing with the destruction of the enemy. Wapendwa, sometimes you really find yourself even in those things. Do you give up? No, you don't give up. Because the higher calling that God has given us. So that is very important that God tells us. So even now, sometimes the suffering we are having is not because people are bad, but because the structures of the systems are bad. So it is you to address them. Are you ready to address the systems? Are you able to address the structures? It's not an easy thing, but you have to. You must make a deliberate. Even in our own congregations, even in our own sessions, we have to address some of those systems. Because some of them crop, and God cannot come. Masababu, we are wired. The way the world is thinking, we are also thinking the same way. So we must continue wrestling and addressing these systems. And that is the issue that put John the Baptist in a fix. And he was wondering, if Jesus is the one who has come to give us rest, why am I not getting that now that I'm in prison? And finally, John died. Did he die because Jesus could not be able to save him? No. But that is what we even now are struggling. That's what we are struggling. Hata wewe, ya umaswari na wakuliza. Na mwakuliza lepetanyo, na sema hivyo. Na vile mimi kwangu, kuna shida.
And that's why you find even when the president is trying to put some caveats on the banks. Because these are organized the way of doing it. Because there's no, they are hidden rules there. And nobody tells people, be careful when you get loans. Doesn't mean that I don't have a loan. No, but be careful because these are structural systems and they are. But how do we do it? We must expand our ways. So the other thing that Jesus is saying, it is because of the way the sin has transcended through generations. God has called you and you're visiting our family and they have been waiting for a child for 20 years. And they are saying they want a child. What do you do to them? And there you are an elder. Full of Holy Spirit. Hello, well, you may tell juice, is it you? And you are going there. This is a couple waiting for a child for 20 years. Because they believe in God. What do you tell them? Because the world has a lot of infirmities because of sin. The sin has dwelt for generations. Some of those things you cannot be able to address them because they are generational. But here you are there. How do you address it? Then you need to go back to the good news so that you get the fruit. And that's why John the Baptist is a clear message because he's coming from a family where the father and the mother had to be waited for a child until they were old. You know the story of Zachariah, isn't it? Walikuwa hekaruni watumishi na mambo yalikuwa na hayaendi vizuri na unaweza kuwa ni mzee wa kanisa na unaona mambo yako umejaribu. Na the singer is the one who was sang and terera kana kwa ina terera tia wakati yule kai kati terera toni ukaga gai amen mwana sio kamera kati terera. Don't miss words, because that is what. And that's why Jesus is saying he has come. And you can see when Jesus came, when Mary visited Elizabeth, they rejoiced together. Because Elizabeth had been waiting for years. And Mary, the mother of Jesus, is coming. Now Elizabeth is telling Mary, when you heard me, when I heard your voice, the child in my womb lift up because of joy. That is how Jesus is, even at his birth point. And you did the stories of Jesus. That is what it was doing. Liberation. So it is impossible. It is important for us to know that. Even what is appearing is impossible. Even when you don't know what is going to happen after BBI, don't fear. Amen? Just hold on and tell God. God, you are the one who is everlasting. We still wait for you. I want to tell you that even at this point, God is at work. Amen? Ruth, come and well, may retire. God is still at work. Yes, that is what is it. I'm understanding good things are happening. One of these days I'm visiting your home. Yes, because that is what God can be able to do. He told them, what you have seen. Open your eyes. What you have seen. Go and see what you have seen. Where do you don't give God? I want to take a kitchen. Don't look for big words. Usitafute mambo makubwa. Sema tu bila umeona. Watu wanafanya nini? Wanatembea. You know, I saw that many years ago, back in 70s and 80s and early 80s when Bonke was coming in Africa. So now you are Bonke. When he was coming in Africa, and I was a young person, and he came right to our village down here, and I could see that. One of the person who was able to walk even today, and I was a young person, and I started marveling because I had the Sunday school faith. I started marveling, what about this? Because these are things that you have seen. You are not hearing for the first time. You have seen. Why are you doubting? Why don't you still proclaim the same thing? Just say, "Need your dog enjoy." Do you think I get ya? Need your mouth to make it ya? And we get the hallelujah. Are you there, hallelujah? Yes. Buddy, are you there? Yes. So then you are retired. I know you are going to get it. Now you are going to get it. You are going to get it. You are going to get it. Amen. Hello. Yes. How do you get it? You cannot get it. No, you are going to get it. You are going to get it. You are going to get it.
So it is important. And then I want to come to 11:27. If you are with your Bible, Matthew 11:27. My Father has given me authority over everything. Those were very profound words from Jesus. 11:27. My Father has given me authority over everything. There's no God. And this is the message, and this is the calling. My Father has given me authority over everything. It's a very important statement. And that is what we need to know. We need to know about Jesus. And that is Jesus himself saying, my Father has given me authority over everything. And then when you also listen to the commission, Matthew, as we conclude Matthew, you listen to the commission. That is what he's also quoting again. And Matthew is very categorical in his gospel, because this is what I've been looking at it the whole year, the gospel of Matthew related to the Bible. He is very categorical in recognizing the authority of Jesus. Because as Isaiah was saying, the government will be on his shoulders. And therefore Matthew is quoting Jesus and he's saying, my Father has given me authority over everything. There's no God. So it is us to recognize. You go recognize. Unajua ni kwa nini watu wanapenda kusalimia uhuru? Na kuvikwa picha na yeye, na kuwa karibu na yeye. Kwa sababu ana authority, si ndio? Yeah, in this country. Msichana mmoja alimfanyia ili akamwambia kwao vile kuna nyeshaga. Hata kama wameweka mavuli bado kunafanya nini? Kuna nyesha. And within that small shairi, they had something good from the president. That's authority. And that's why today, even now, we are hearing the struggles of the powers. And that happens. And it sometimes can penetrate even in the church. And people start struggling. Huh? I want to be this, I want to be this. Because authority sometimes is good and can enable you to do things. But Jesus is saying, this is given to him. And when you go again to Matthew 8, that is when now you I'm giving you the story of the lepers. So unaona kwamba huyu anamwambia, son of David, have mercy on us. Have mercy on me. Have mercy on me. So it is you to recognize that authority. And that, I normally encourage our souls. And I'm happy today, this morning, tumeomba sisi wote kama tumesimama. Lakini wakati mwingine tunaambiwa sasa ni wakati wa kuomba, please and worship, tuombe. Alafu watu wote wanakalia bench. Alafu ule mtu anaongelesha sasa ndio wako pale, na wewe umekalia bench. Unarudi, unahesabu vifaranga, unahesabu. Unakumbuka maziwa ile ulikamu. Alafu, ndio unasikia amen. Ndio unarudi. Kando noi kali da bench. Uweka hapo. Washuka na waje ushuka. Why don't you keep standing? So that you connect yourself. Yeah, keep standing so that you connect yourself. Not because of anything else, but you connect yourself. Because when you stand there, you cannot doze. You connect yourself so that you connect to the flares and you connect. Because you are now there before God, the King of Kings. And you want to recognize that so that you get the goodies from God. Look at Mary and Martha and their brother. Lazarus. Every time Jesus was going to Jerusalem, they would go there and they would eat it up again. Jesus called Nearly Lazarus. Vio Nearly Aga. Or are you in Jerusalem? Look like a gacha. After Ragira. Because he was human. And he would go there, he would get entertainment, he would feel nice. When they lost their brother, what happened? They were categorical and they were saying, and not only that, they sent for Jesus. And Jesus was able to tell the disciples, our Lazarus is asleep. And it happened. And it happened. Amen? You must have a prophet, you must have a pastor who is pastoring your family.
and people you're going to connect with. Because things happen. Because the authority has been given to these people. You know, the other time we said people to take care of their elders in the district level. Chairman, I don't know how it was. Some it was okay, some it was frustrating. Amen. And I think we could have. I don't want to dwell on that, but that is an issue, and that is very clear. And Jesus started that family even to the point of death, even when he was not there. They still had hope in him. I also want to say something else about Matthew, about Isaiah 61, verse 8. Jesus is coming to make an everlasting covenant. Because that is key in Isaiah. When Isaiah is talking about who Jesus is, he's also saying he's coming to make an everlasting covenant with them. Everlasting covenant. Everlasting. Because that you must underline that one. Everlasting covenant. And there's no other way. And you go that subject, I'll be talking about it later in my preaching. You go to Hebrews, and then you see how the covenant that Jesus came in was better than Abrahamic covenant, than Noahic covenant, than Davidic covenant. The best. Because the brother of Jesus, even now, is speaking better things about us. So that is why Isaiah, chapter 61 is a very profound text for us, even as I launch this thing. And as I conclude, because I'm just about to conclude, this is my appeal. This is Malachi's appeal, and also the appeal of God. Because I want to conclude. We must be willing to change. For us to get this rest and to get this freedom, we must be willing. We must be willing to change. We must make that deliberate move. And willing and struggle. And struggle so that we change. Because some of these things ziko ndani kabisa. Zimeingia ndani yetu. Lakini sasa we must be willing. We must go before God. We must be willing to untie and untie and untie. So that now we can be able to come to the level of the Holy Spirit of God. And God can be able to help us. And this was a struggle with Peter. Peter had struggled with that issue. You know, Peter, even at the point of his climax of the ministry of our Lord Jesus Christ, it's a struggle, my brother, it's a struggle. It's a struggle we have to. It's a struggle, and you know, he was the leading disciple. He's the one who declared Jesus. No one finally, no one in the world. So it's a struggle, even now, the struggle. And you can address your life and see where is your struggle. That is a struggle, and that is where you need. And Paul did not, was not ashamed. Ashamed, and that's why when he read the letters of Paul, he was not ashamed. And this is my appeal to all of us. Don't be ashamed with what you're struggling. Then you get the rest, amen? And the message and the theme of this year is how to get rest, how to get the freedom. Because that is where we shall be able to get now the penetration. How are we able to mark to get the freedom? Together hotel to get them. Together on a my coromare come out of Maruka Meratini. Near my shiodi, Katoni, Mother Niahuroki, Niahuroki,
don't count me there. Ona aduma rutage wira mugate. Hau do giona kora mwaru wa ithabito. Tondu maundu macio Jesu ni akiatia ni amuhurukiria. Kani ke kratu maundu matunyo besha. Nega kumia. Ahadi na iria iki. Na days haro akandira kwa maundu maramu. Niki kratu maundu ma besha siure. Niki kratu ma safari kom e corona 1.6 billion shia. Pini ni Syria. Syria. Kati kwa mati dama getuera. Ni Syria mke wako. Ni Syria ya bwanako. Nyo kati kwa kaheni. Agoli dea buloti na mutumia doi. Wanaleu, akaunti yako dame kwa wajage. Na wili vitari dudu wa kobi. Na nikuna dekata apeshe. Na dame kipi kumaka akaunti yako. Wena gari na mutumia dake tuwalitia. Ni uri ukoragwo uri mururu ni ukuri ikithia ndoreke ari ikithia mwena mutumia no munene sorry anduri ni na wakanyaga no munene ciana ciaku na indo iria wina cio ri no munene tondu mingi tukireka omundu ungimunengera cabi cia nyumba utigaga wamera ikara ija ni nguka nyumba na mwana ari na mingi no munene mwana waku kamutigira kia. No, this is the freedom that we need to get. So that when you get liberated, then you can live freely. You can be able to serve God and you can be able to enjoy the abundance. So the abundance here, but sometimes we are closing ourselves. We are closing ourselves. We cannot be able to do it. Many people are seeking from us, but we cannot be able to see the goodness of God. So, brethren, I want to ask the session clerk to turn up to our ladies. Because that's our new name that I'm going to the place. And I know God is going to bless us because I'm going to do that. This is Mario, chapter number 11 and verse 38. Can all of us say the name? Can we read? That is Mario 11. Merigwe yote tukuwete, ni niyewe katia, niyewe joni kwangu. Nami tutafanya nini? Merigwe yote tukuwete, maudumashi utuwa wana tamataki wate. Maudumashi utuwa nagatari baria. Give it to Jesus. He's going to translate them for us, and he's going to give them. Kweli Yesu wewe ni rafiki yetu na hivyo ndivyo umesema kwamba sisi si watumwa tena. Wewe ni Mungu lakini haukuja kama njia hiyo. Ulikuja ukaingia katika udhalimu wa dunia hii na hii dunia ikakutendea mambo yote machafu. Ili uchukue mambo hayo yote uyawekelee juu ya mabega yako na utubadilishie. Na hivyo ndivyo natuambia kwamba nanga yako ni rahisi tuikubali, ni kwa sababu tutaweza kuvuka katika maisha haya tukiwa na furaha na tumaini. Fungua kila mmoja wetu atakaye soma neno lako ili tuchukue nanga yako kwa sababu ni rahisi. Tukupee zetu ni kwa sababu tumejaribu, lakini kila wakati ukijaribu na nguvu zetu zote zinaboromoka. Wanasiasa wakijaribu zote zinaboromoka. Lakini Bwana umesema umekuja ili tuweze kuwa na pumziko. Tubariki hata tunapoendelea katika mwaka wa 2021 tukiwa na nguvu mpya kama watumishi na wachungaji wako, tukinena neno lako tuweze kuleta tumaini, ni kwa sababu hivyo ndivyo Yesu Kristo ulivyofanya. Huu ni unabii wa kweli, tupokee kwa shukrani. Na ni katika jina Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amen. Tumshangilie Yesu kwa makofi.